Dini dagaa, yani atajieleza hali yake ngumu kadri ambavyo mtu anajifahamu vile alivyo maisha yake. Hivyo sikupata muda vyema wa kuabudu ya Rabb. Swala zangu likuwa nachanganya. Kuna watu mtu swala ya subuhi anaweza kuipata, anakwenda kazini, akirudi ile ya dhuhuri maghribi anaswali pamoja na Isha, yani kakaa pembeni kule analipa, yani shughuli zimekuwa nyingi. Anasema ya Rabb, sijapata muda kwa ufakiri wangu. Ufakiri wangu umenizuia nisikuabudu vizuri, nilikuwa niko busy ya kutafuta riziki. Atambua na Mwenyezi Mungu, akunta faqiran ka Isa alayhi salam, wewe ulikuwa ni fakiri na mnyonge kama mtume wangu Isa. Nabii Isa alikuwa fakiri, alikuwa mnyonge, hana kitu, hata kuoa pia hajaoa. Hali ilikuwa mbaya kwa upande wake, mazingira yake yalikuwa magumu, lakini umaskini wake, ufakiri wake haukumzuia kuniabudu mimi Mola wake. Huna sababu ya msingi. Kapemen atakuja mgonjwa, ya Rab kuntu maridhan, nilikuwa naumwa kila siku, homa, mara mnazi mmoja, mara dawa hamna, mara amekwenda naambiwa rudi, nendeni fuoni, msije siku hizi huku, narudi tena. Hali mbaya, hata pesa pia kununua dawa sina. Hali yangu ilikuwa mbaya ya Rabb. Hivyo nilikuwa niko busy nashughulikia maradhi yangu. Ataambiwa, akunta maridhan ka Ayub alayhi salam, wewe ulikuwa mgonjwa wewe kama mtume wangu Ayub. Aliumwa Nabii Ayub, akavumilia mpaka akanatoka dudun katika mwili wake, lakini aliyenaabudu mpaka mwisho wa pumzi zake. Sababu yako haina msingi. Kapemen atakuja mtu wa mwisho, mtumwa, atasema kuntu abidan, nilikuwa mtumwa mimi kwa duniani, bosi wangu wananituma. Hawa ni wafanyakazi wa serikali, wanaitwa watumishi wa umma. Ule wakati wa swala ndio unawekewa kikao, sasa pana kikao hapa. Sawa mkuu. Kwa hivyo watu wanaswali, wewe upo kwenye kikao. Watu wanaswali, wewe upo katika baraza. Swala inapita ya dhuhuri huko barazani tu, inapita alasiri huko barazani, inapita Isha huko barazani. Hata sijui waheshimiwa wanaswali saa ngapi, sababu utakuta kwamba swala zote zinapita wao huko barazani. Naomba, nchi hii ni nchi ya Kiislamu 99%. Kwa nini wakuu wasitenge muda kwamba ikifika muda wa swala tukaswalini? Maana sote Waislamu na kanuni tunatunga wenyewe, sheria tunatunga wenyewe. Kwa nini tusijitengee mazingira ikifika muda wa swala tukaswali? Tukiswali tunarudi. Wale watumishi wa majumbani, kila wakati anatumwa na bosi wake, ule muda wa swala afua nguo, afamoshe mtoto, hapati kuswali. Anasema wale, kuna wengine ni walinzi, wakati wa swala akakamata bunduki. Lakini kama kweli angelikuwa anataka kuswali, anachukua udhu wake na bunduki yake anaweka pembeni, anaswali. Ju'ilatil ardh masjidan, tunasema nimepewa ardhi yote hii ni msikiti. Popote swala inapoingia swalini. Allah mtume anasema hivi, ardhi yote hii mimi ummati Muhammad nimejaliwa ni msikiti. Kwa wewe, kwa nini wewe askari huswali? Kwa swala imeshaingia, kaswali. Eka sala pembeni, swali. Sasa wale watumishi wa serikali wengi watasema, nilikuwa umedhibitiwa muda kuswali vikao, muda kuswali bosi ananituma. Ya Rabb, sijapata kukuabudu vizuri. Bosi wangu huyo alikuwa ananifanya salamu. Yusuf alipelekwa gerezani, lakini akamwabudu Mungu huko, akawasilimisha watu wote pamoja na utumwa. Kwa hivyo nyote nyinyi hamna sababu za msingi. Waislamu, tumwombeeni Mwenyezi Mungu atuchunge chunge, aturusku kalimatu tauhid, kalima ya la ilaha illa Allah, iwe ndio mwisho wa pumzi zetu. Mwenyezi Mungu aondoshe maradhi yetu. Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atupe kiwiliwili chenye afya, tumuabudu mpaka mwisho wa pumzi zetu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna tubna ilayka nadimna ya wahhab.
Allahumma inna tubna ilayka wa nadimna ya wahhab. Allahumma afin lana wa tub alayna ya tawwab. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمنا وإياهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم واجمعنا معهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وغزبك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وأجلا في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الراحة عند الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ربي تسامحنا مكوسا yetu tuliyotanguliza tuliyofanya kwa siri tuliyofanya kwa dhahiri tuliyofanya kwa maksudi tuliyofanya kwa bahati mbaya. Innaka ghafurun halimun, wewe ni mwingi wa kusamehe. Tusamehe makosa yetu ya Rabbi katika kumi hili la rehema, mimina rehema zako kwetu ya Rabbi. Katika kumi la maghfira tupe msamaha, tuwe wasafi ya Rabbi. Katika kumi la itki minan nar utuache huru na moto bi rahmatika ya arhamar rahimin, na utukusanye katika pepo tukufu pamoja na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi rahmatika ya arhamar rahimin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa hadha salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, tunakusudia Ijumaa ijayo tutakuja kuzungumzia umbile la Israel. Inshallah tutazungumzia mada umbile la Israel Ijumaa ijayo inshallah, na kalima hizi zitakuwa zinaendelea Ijumaa hadi Ijumaa inshallah billahi tawfiq wa ila liqa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko Islam tunaitoa kwamba